tunde direct kwenye point ya msingi ambayo imetuunganisha hapa hivi mimi na wewe, ambapo julikane kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu na New Life ni ministry ya watu wengi kibao ni mimi na wewe hapa. Sasa huyu jamaa anachokizungumza kuna vile somehow kina make sense. Na watu wa Mungu na imani kabisa wewe popote pale ulipo unafahamu huyu jamaa, kwa sababu ni jamaa ambaye amekuwa akitoa shutuma mbalimbali ambazo zilikuwa zinamhusu Pastor Ezekiel Odero na mambo mengine mengi kama hayo. Sasa ameweza tena ku break silence, lakini round hii amekuja kivingine, amekuja kitofauti kabisa. Unaona bwana, sasa moja kwa moja mimi nataka kwanza tumsikilize kitu anachokisema Big Boss, alafu narejea. Alafu nikuambie ni wapi Big Boss alipokosea. Ni wapi tu alipokosea baada ya kumention Pastor Ezekiel Odero, ama baada tu ya kumzungumzia Pastor Ezekiel Odero. Moja kwa moja mtu wa Mungu, twende kazi. Yaani mimi nakero na tabia za watumishi, jamani, watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu jamani, mbona mnatufeli? Mbona mnatufeli jamani? Sasa hivi kaingia Kanyari kwenye chati. Yaani unakuta mtumishi mzima yupo live kwenye TikTok. Sijui anatafuta washirika, sijui anatafuta wafuasi, sijui anatafuta wapenzi, hata sielewi. Yaani mtumishi kabisa, yani unaanza kusifia nyonyo za mwanamke kwenye live. Jamani, huo ni utumishi au ni utumishi kwenye sielewi mimi. Unamkuta kabisa mtumishi mzima ameweka kitambi chake mbele, yupo na vesti amekaa. Anaanza kuuliza mwanamke lini katiwa mwisho. Jamani, ni tabia za wapi hizo watumishi wa Mungu? Na yote yameletwa na Ezekiel. Yaani tusingeyaona hao maajabu ya kwanza yaliyotokea Makenzi na Ezekiel, yote yasingetokea. Si alikuwa tu kwenye mtandao juzi hapa Kanyari akianza kukoni watu hela, nitumie 50 nikupe 1000. Sasa hivi kaacha online station kaingia kwenye live TikTok. Ndio kuisha maneno. Yaani watu wamekosa kanisa, watu wamekosa makanisa, wanajua internet inalipa. Jamani simufanye kwa heshima pia. Lazima tu muweke wazi wazi. Munakera. Sijui hata tutaenda makanisa gani. Maana makanisa yote sasa hivi yamekuwa sehemu ya kulia. Paka wengine wanakula kwenye madhabahu, mtu kabisa sahani na kijiko wanakula kwenye madhabahu. Jamani Kanyari, wewe ni mtumishi au wewe ni content creator? Haya, wengine nao kwenye mitandao wanasema mvua zinazonyesha ni laana hiyo, Mungu katulaani. Sasa wewe kama Mungu katulaani, sio upo ndani pia umelaaniwa? Tuache jamani watumishi. Sasa nyinyi mkibie hivi, sisi tutabie vipi? Kama nyinyi mnaingia kwenye mitandao mnatafuta wanawake, sisi tutatafuta nini kwenye mitandao? Au mnazali kwenye mitandao pia tutapata Yesu? Amnaga Yesu kwenye mitandao huko? Tuache tabia zingine jamani. Sasa shwali. What Pastor Ezekiel Odero concerning to Kanyari on TikTok? Shwali watu wa Mungu. Does it make sense? What? Draw me the link where Pastor Kanyari and Ezekiel Odero are cross. Yani wanahusiana vipi? Huo mwingiliano unakuaje? Wanashahidiana vipi? Nataka tu atuelezee hapo kwamba wanaingiliana vipi, kwa sababu Big Boss amesema kwamba Pastor in chanzo cha haya mambo yote Kanyari kwenda TikTok, huko Kanyari kufanya nini, kufanya hizo drama huko TikTok. Yani amekuwa sasa hivi ni pastor wa TikTok. Na of course mtu wa Mungu tutakubaliana kwamba Kanyari sasa amekuwa ni pastor wa TikTok. Me I don't know hata ana preach saa ngapi, me I don't know and I don't care, na sitaki. Lakini sitaki kumuingilia sana, lakini nataka hata kumuadvise hata yeye mwenyewe kwamba achane na TikTok kule. Hata kama akiingia TikTok, pati kidogo tu, alafu pati nyingine aende akamtumikie Mungu. Lakini sasa yasishinde kule. Lakini sasa tuje kwenye swala la msingi. Mahali Big Boss aliposema kwamba Pastor Ezekiel Odero ndio chanzo cha haya mambo yote. Yaani ameclaim. Mtu wa Mungu kama hujaelewa, rudia hiyo video utasikia. Amesema kwamba Pastor Ezekiel Odero ndio chanzo cha haya mambo yote ya kina Kanyari yanayotokea. Kwamba Pastor Ezekiel Odero vile zile prokushani zake akiwa na Makienzi, sijui akiwa na nini, according to Big Boss anachokisema. According to Big Boss, sio mimi. Kwamba anasema yani huyo ndio aliyosababisha. Yaani Big Boss yeye anaclaim kwamba Pastor Ezekiel Odero ndio chanzo cha haya mambo yote. Sasa ndio mimi nataka nikuulize mtu wa Mungu. Je, swala kama hilo, Pastor Ezekiel Odero anahusiana wapi? Anaingilia wapi? What does it mean? What does it make sense? Where Pastor Ezekiel Odero ako, Pastor Ezekiel Odero and Kanyari are connected to this matter? Ameanzisha vipi?
Nataka mniambie watu wa Mungu, kama utakuwa na uelewa zaidi, niambie wewe unasemaje. Ama ana hebu draw hiyo line ili Big Boss akiweza hii video ikiweza kumfikia Big Boss aweze kuona kwamba ni wapi labda alipokosea, ama labda kama ana ushahidi vizuri atatuelezea vizuri. Lakini mtu wa Mungu, mimi nataka tu niku promise kitu moja. One day one time tutamtafuta huyu Big Boss. Tutamtafuta Big Boss na atueleze, atupe more clarification about Pastor Ezekiel Lulu, atupe hizo more allegation ambazo amekuwa akimshutumu Pastor Ezekiel Lulu. Pengine labda zaweza kuwa ni za kweli ama zaweza kuwa na uongo, lakini ingekuwa tu ni vyema, mtu wa Mungu, mniombee tu popote pale mlipo kwamba niweze kumeet Big Boss, atuweze kutuelezea moja baada ya nyingine. Alafu sisi wenyewe watu wazima tu judge, tuone inakuwaje. Je, ni kweli anachokizungumza? Je, ni kweli hizi shutuma ambazo anazitoa kwa Pastor Ezekiel Odero? Hivyo tu, watu wa Mungu, nataka mtu wa Mungu nikupe assignment. Sikiliza kwa vizuri, changia chochote, weka comment yako chini, ili ndiposa yule mfuasi mwenzio anaposoma ile comment imjenge, ama pia imbomoe. Unaona, comment yako ni very important. Atakachokisema pale, utakachokisema pale, it's very important. Kitasaidia mtu ama kimbomoe mtu. Sasa mimi nataka msikize kwa makini tu vile hiyo mambo ilivyoenda yote, afu niambie Pastor Ezekiel Lodero ana connect wapi na Kanyari according to Big Boss. Live from Kilifi County 003. I'm out, mtu wa Mungu, and God bless you. God bless you no matter how situation you are going through now. Don't worry, there's God in heaven who listen our prayers. Thank you so much. God bless you, mtu wa Mungu, and bye for now, and shalom.